juzi amesema ati yeye anataka tuseme mambo ya mazungumzo, lakini akabadilisha akienda kwao anasema ati sisi tunataka mkate nusu. Sisi tulimwambia tunataka mkate nusu? Nyinyi mnataka mkate nusu? Bas, wewe Ruto na Gachagua sikiza leo. Tumesema tutazungumza, lakini wewe ukizidi kutusi Raila, ukizidi kutusi mama, ukizidi kutusi Waria, tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Asanteni sana. Kitengela hoye! Kitengela hoye! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto. Mimi ndio kiranja ya Nairobi na kijana ya baba wa mwisho. Tunasema hivi, imebaki siku 40. Wakikataa kuelewana tutarudi barabara. Tutarudi barabara. Ni wangapi tuone kwa mkono, ni wangapi? Asante sana. Hello. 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 Sasa baba, Bwana Ruto, baba Ketora hapa anafanya biashara. Ketora hapa baba. Baba Ketora hapa. Oh, Ketora Erend. Sisi tunasema kama wana Kajiado. Sisi si watu wa nyama ama mchele. Sisi ni vijana. Waliibia sisi kura, wakakuja kupiga vijana wetu risasi eti kwa sababu tunatafuta haki yetu. Tunataka kuambia sisi kama vijana hatuwezi rudi nyuma. Tuko mbele ya Raila Omolo Odinga, tuko nyuma ya baba, na tutasunguka Kenya yote tukisema hatuwezi tishwa. Kwa hivyo naomba wafuasi wote wa baba pale mlipo, hapa Kitengela, hapa Kajiado, tusimame imara kabisa. Hata kama tuoni viongozi wetu wanaimba imba hivi, lakini sisi tusimame nini? Tusimame imara, na Mungu awabariki. Hello. Hello. Neno la mwisho.